kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, uwezo yote, wewe ni mwema, ufananishwi. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. El Shaddai, uwezo yote, wewe ni mwema, ufananishwi. Napenda kuimba, napenda kuimba fadhili zako, fadhili zako zinazodumu, zinazodumu milele yote. Asante kwa ajili ya kanisa lako ambalo umelikusanya jioni ya leo. Na jina lako litukuzwe katikati ya miungu. Hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako, e Bwana. Baba, tunaomba na kukusihi kwa ajili ya wagonjwa walioko mahospitalini na walioko majumbani na hata wale walioko hapa. Baba, asante kwa sababu umesema kwa kinywa cha nabii Yeremia, nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote. Baba, ninawaombea watoto wako hawa. Wengine wamenisikiliza kwa njia ya radio, wamekaa kwenye hichi kitanda, wameumwa, wametumia dawa na hawajatoka hapo walipo. Baba, hata jioni ya leo ninawataja, ninakusihi uonekane katika maisha yao. Na achilia damu ya Yesu Kristo ikapenye kwenye mifupa, kwenye nyama, kwenye misuli, kwenye chembe za damu. Roho ya uzima ikapate kutembea katikati ya watoto wako hawa. Nasimama kinyume na maroho ya mauti, magonjwa ya kila namna, roho za uharibifu na laana, toka, achia maisha yao, jivue kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kila namna toeka tangu sasa, mauvimbe, kansa, roho za mateso ndani ya watu hawa, toka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Maumivu ya kila namna, Baba, ninaachilia damu yako ya thamani ikawanenee mema watoto wako tena jioni hii ya leo. Ninaachilia nguvu ya uzima ikapate kupenya katika uti wa mgongo, katika mifupa, katika mishipa, katika chembe za damu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima tena. Pokea uzima. Roho Mtakatifu, neno lako linapopita katika madhabahu hii, kama ulivyosema, mimi hulituma neno langu likaponya, na wala halitanirudia bure. Acha muujiza wa uponyaji uendelee kutembea katikati ya watu hawa, e Bwana. Maumivu ya kila namna yakapate kukoma katika maisha yao. Naombea hata watoto wako ambao wamepooza, wameparalyze, wamelala kwenye hichi kitanda. Jehova, ninaachilia roho ya uzima kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye chembe za damu. Nguvu ya kimbingu ikapate kupenya. Pokea uzima tena. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Nawaombea wale ambao wanaingia kwenye operation hata usiku huu leo, na wale walio na operation katika mwezi huu, walioko hapa, walioko mahospitali ya nje, wanaotusikia na kipekee wana fellowship na wanaotufuata kwa ibada, wenzetu walioko hapa India, Baba, tunawafunika na nguvu yako ya kimbingu. Tunawataja kwenye madhabahu, e Bwana, ukawaponye watoto wako walioko India. Roho Mtakatifu, tembea katikati yao. Maumivu ya kila namna, hawa ambao wamekwenda kwa ajili ya kubadilishiwa figo, hawa ambao wana operation, hawa ambao wamefanyiwa tayari, ninaachilia roho ya uzima,
ninaombea na dawa wanazozitumia e Bwana zikalete uponyaji katika maisha yao. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Tunakataa maroho ya mauti na magonjwa kila namna na maroho ya uharibifu ndani yao. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tumeomba na kupatana kama kanisa, uwaponye watoto wako, uwarudishie afya. Na jioni ya leo sasa upende kusema na kanisa lako, useme nasi waziwazi. Mioyo yetu inaona kiu na shauku, nasi tunakungoja e Bwana kama walinzi waingojavyo asubuhi, useme nasi. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi wote tuseme amina. Haleluya. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Hebu imba pamoja nasi. Natembea nuruni mwake. Natembea nuruni mwake. Natembea nuruni mwake. Natembea nuruni mwake. We are marching in the light of God. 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 Oh, we are marching. We are marching. We are marching. We are marching. Karibisha ninyi wote katika ibada hii ya Evening Glory, the School of Healing, ibada ya kipekee tena ambayo Mungu anatupa nafasi ya kuwepo nyumbani mwake tena jioni ya leo. Inawakaribisha pia katika siku ya Jumatatu ambayo pia naona sio kawaida Jumatatu kuwa na watu wengi hivi, lakini naona mmekuja wengi mpaka mmejaza kanisa. Hebu msalimie jirani yako, mwambie mchungaji anakukaribisha sana katika ibada hii. Oh, Mungu akubariki. Mekuja wengi, mnanitia moyo sana. Alafu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Tumpigie tena Bwana makofi mengi kabisa. Haleluya. Nina wakaribisha ninyi nyote kabisa katika masifu haya ya jioni, masifu ambayo mioyo yetu inasonga mbele za Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima kubwa kumtambulisha kwenu mwinjilisti wetu mpya, mwinjilisti wa usharika huu wa Kijitonyama. Dayosisi imefanya mabadiliko ya wainjilisti, na mwinjilisti aliyekuwa hapa amepata transfer, amehamishiwa kwenye mtaa wa Mapinga, na hapa tumeletewa mwinjilisti mpya, anaitwa mwinjilisti Damian. Nitumie fursa hii kwa moyo wa heshima, na nasikia kunyenyekea sana ndani yangu kukukaribisha mwinjilisti Damian. Ni mwinjilisti wetu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani,
amefanya kazi zaidi ya miaka 30 katika dayosisi yetu na ametokea usharika wa Kigogo kuja hapa Kijitonyama. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Makofi mengi kabisa na vigelegele. Haleluya. Na nikukaribishe mwinjilisi usalimie tena watu hawa wa ibada ya jioni, evening glory au masifu ya jioni kwa sisi wa Katoliki. Karibu. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na wasalimu katika jina la Bwana. Ninawapenda nyote. Na kushukuru mchungaji kwa ushirika wetu wa Kijitonyama kwa kunikaribisha pamoja na baraza la wazee. Nikitafuta neno la kutamka haliwezi kutoshereza katika makaribisho haya. Bali Mungu, mimi nakuombea sana na ubarikiwe sana. Na Mungu azidi kubarika. Hii kazi unayofanya sio bure. Mungu ana makusudi nayo. Na amekuweka hapa kwa makusudi kabisa. Na kwa damu ya Yesu izidi kufunika uifanye kazi ya Bwana. Amen. Makofi mengi tena na vigelegele. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki sana. Kama ambavyo tumeendelea kutangaza, tunazo kadi za michango zitakuwa pale nyuma kwenye kanisa. Nimeshazizungumzia mara kadhaa, ni mambo ya marekebisho ya ibada yetu, uboreshaji wa ibada ili tuwe na ibada nzuri za Sunday school, kipekee sana Sunday school, lakini pia kwa ajili ya ibada zetu za kila siku na hasa mambo ya teknolojia ya habari, TEHAMA. Kwa hiyo tutakuwa na kadi pale nje na unaweza ukapata nakala ya kadi na ukatuchangia kwa kadiri unavyosikia ndani msukumo wa kipekee. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami, kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 15 mpaka wa 21. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari ule wa 15 mpaka wa 21. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 15 mpaka wa 21. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia Elia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel Mehola mtie mafuta awe nabii mahali pako, na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli Yehu atamua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu Elisha atamua. Pamoja na hayo, nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilo mwinamia Baali na kila kinywa kisicho mbusu. Basi akaondoka huko Elia, akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa na lile la 12. Elia akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake. Elia akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake. Naye akawaacha ng'ombe akamfuata Elia mbio akisema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Akarudi akiacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe, akatoa lile jozi la ng'ombe akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Elia akamhudumia. Amen.
Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, tunasikia kuanguka mbele za uso wako kwa heshima kifudifudi kabisa. Tunakuabudu. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe, e Bwana. Asante Mungu wetu kwa sababu umetulinda. Unapenda kusema na kanisa lako tena jioni ya leo na usiku huu. Kama uliposema nasi asubuhi, umetuletea mana, umetuletea kware, umetupa mkate kama kwa kinywa cha kunguru asubuhi, na umetuletea mkate na nyama kwa kinywa cha kunguru tena jioni. Hivyo ndivyo ulivyomlisha Elisha, Elia, katika kile kijito cha Kerithi. Jehova, asante kwa sababu haunyamazi, lakini unapenda kusema na kanisa lako. Basi useme na watu wako hivi leo, utuponye na rehema yako ikae juu yetu. Utubarikie Mungu Mwenyezi, na utukufu na heshima na nguvu na mamlaka na enzi zina wewe, hata ukamilifu wa dahari. Wote tuseme amen. Mabibi na mabwana, ninaendelea kuwakaribisha katika semina yetu ya ndani, na ni semina ya yenye nafasi katika theology ya religious economy. Na tumeanza jana katika ibada ya Jumapili, ibada ya kusifu na kuabudu. Tumeweka foundation, na hata sasa najaribu kuweka foundation ili tutakapoanza kukimbia hakika umekuwa na uelewa kiasi fulani. Asubuhi tuliendelea kidogo, na hata jioni ya leo tunataka kuweka msingi kidogo. Tunazungumza juu ya kichwa kinachosema au neno kuu la semina yetu. Neno kuu, kauli mbiu, neno kuu linasema, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Si tu endelea mbele, endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 21 roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Ni kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 21 Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 21 roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 5 mstari wa 21 pale roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Kwa mujibu wa neno hilo kuu, tunapata kichwa kinachosema ambacho actually ni maneno mafupi, lakini ni kama mafupisho ya habari ya kichwa chenyewe au ya neno kuu: personality development. Personality development. Na tunapozungumza juu ya personality development, tunamaanisha maendeleo ya utu wa ndani. Na tunataka kuzungumza juu ya nguvu iliyoko ndani ya mtu. Nguvu iliyoko ndani ya mtu. Haijalishi ni umri gani alionao, lakini ndani yake bado kuna nguvu ya kuendelea mbele. Na hapa ninazungumzia juu ya uwezo ulio ndani ya mtu, na endapo huo uwezo utaendelezwa kwa jambo, kuna jambo kubwa linaloweza kutokea na likawa na impact duniani. Na research zinaonyesha watu wengi wanakufa wakiwa na ule uwezo ndani yao. Wanakufa wakiwa hawajajiendeleza ndani, au hawajaruhusu ile nguvu ya kimbingu iliyoko ndani yao ikatimia. Na asubuhi nilisema haijalishi ni kwa kiwango gani cha maombi ulionayo, lakini au ni kiwango gani cha nguvu ya Mungu ambayo umeexperience, umejizoesha kwenye maisha yako ya kawaida. Tumemwangalia Elia kama case study ambayo pia alifeli katika hiyo personality development. Hakuweza kujua ile nguvu iliyoko ndani yake kwa sababu alikata tamaa. Na yapo mambo mengi yanayozuia ile nguvu ya kuendelea mbele
katika maisha yetu. Mazingira, eneo la kuzaliwa au uzawa, umaskini, labda pengine ulemavu au life crisis, msukosuko wa kimaisha, marriage crisis, msukosuko wa kindoa, laana za familia, rangi, jinsia, mahali ulipo. Lakini pia watu, kuna watu ambao duniani ni masilencer, ambao wako hapo kusilence your personality. Na hapa pia tumekuwa na kauli mbiu ambayo tunazungumza tukisema usiruhusu mtu au kitu chochote kikanyamazisha uwezo ulioko ndani yao, ndani yako. Usiruhusu kitu au mtu akazuia ule uwezo ulio ndani yako. Iwe ni mazingira, uwe ni umaskini, unaweza umaskini wako usikuzuie kuwaza makubwa. Unaweza ukaanza ukawaza makubwa, lakini ukaanza na kidogo. Sasa kuna vitu vingine unaweza ukawa unafikiri, alafu mazingira ulionayo yanaku silence kwamba hutaweza kufanya au huwezi kufanya. Na watu wengi ndani yao wametulia au wamenyamaza, personality zao zimekuwa very silent, na kwa sababu wamekutana na masilencers. Don't allow anything to silence your personality. Don't. Usiruhusu chochote kiwe ni mtu, awe ana mamlaka kuliko wewe, awe ana hekima, awe ana mamlaka kuliko wewe, awe ni mtu ambaye ni rafiki yako karibu, awe ni mtu ambaye anafikiria kwamba anakumiliki, lakini usiruhusu ile nguvu yako ndani ikazuiliwa. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Sasa hapa tumesoma katika kitabu hiki cha Wafalme wa Kwanza habari za Elia. Elia alifanya mambo makubwa, alishusha moto kutoka, kwanza alisifunga mbingu miaka mitatu na nusu mvua ikunyesha, akaomba tena na mvua ikanyesha, lakini alishusha moto ukatoka mbinguni. Aliwaua manabii 450 walao chakula katika meza ya Jezebel. Na Elia alikuwa very strong person na alifanya vizuri pale mwanzoni, lakini siku alipouua manabii wa Baali na Ahabu alipokwenda kumwambia first lady wa nchi au malkia, alipokwenda kumwambia Jezebel ya kwamba Elia amewaua manabii wale wa kwako wachawi waliokuwa wanakula chakula mezani pako, Jezebel aliapa, akampelekea Elia message akamwambia, panapo majira kama haya nitakuua, hautabaki, nitakiondoa kichwa chako kama mmoja wa hao uliowaua. Na Elia aliondoka mjini, akakimbia mpaka kwenye jangwa la Dameski, akaenda kajilaza chini ya mretemu na akajiombea kufa. Akaona ni bora kufa kuliko kuishi. Kwa nini? Alikutana na kitu ambacho hakutazamia kwenye maisha yake, na hakika akaonekana amepata hofu, na Jezebel alisilence personality ya Elia, akamtuliza, akamsababisha ndani yake anyamaze, yale maono na nguvu iliyokuwa ndani yake ikanyamaza, na akajiombea kufa. Na nimefafanua pale asubuhi na hata jana ya kwamba alipokuwa anajiombea kufa, lakini kwenye mpango wa Mungu na kwenye mafaili ya mbingu na kwenye future yake, ndio maana Biblia inasema ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala sio mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Kwa hiyo katika mawazo ya Mungu anayemwazia Elia na personality ya Elia ni ya kutokufa, ni mtu wa kunyakuliwa, na ndani yake kulikuwa kumejaa uzima kiasi cha kumfufua mtoto wa mwanamke mjane, lakini kiasi cha kumpaka Elisha mafuta
mafuta ambayo Elisha alitumika nayo akamfufua mtoto wa mwanamke mshunami Elisha. Baadaye Elisha akaja akafa, lakini kwenye kaburi lake alipotupwa mtu, baada ya Elisha kukaa mamia ya miaka na mifupa yake bado ilikuwa ina uzima. Na unaweza ukaona huyu mtu Elia aliyekuwa ana nguvu kubwa ya uzima kiasi hicho alifika mahali akakata tamaa, akalala chini ya mretemu, akajiombea kufa. Wapo watu wangapi leo ambao wamekata tamaa kulingana na mazingira, kulingana na hali ngumu walizokutana nazo, wakati ndani yao kukiwa bado kuna uwezo mkubwa? Na hicho ndicho tunachozungumza juu ya neno kuu linalosema roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Na hapa tunazungumza juu ya personality development. Ebu punga mkono wako tena pamoja nami. Hallelujah. Na kuna personality za watu ambazo zimenyamazishwa. Ndani umesikia kunyamaza, umesikia kimya kikuu kimekaa ndani yako. Lakini si kama Mungu ambavyo anakusudia. Bado mawazo ya Mungu yaliyo ya baraka yapo kwenye maisha yako. Pengine ni mazingira tu ambayo umekutana nayo na yamekusilence. Na yamekusilent, umefika mahali kabisa umejisikia kimya kikuu na ndani yako umenyamaza. Don't allow anything to silence your personality. Punga mkono wako. Don't allow even people, even your friend, even any situation, don't allow anything to silence your personality. Unajua Biblia inasema, na kila mtu hapa ana Yezebeli wa kwake. Kuna namna moja au nyingine umesikia marufuku ya Yezebeli ndani yako. Umesikia kitu kinakupiga marufuku ndani. Ama ni umaskini umekuwekea. Ama ni marafiki zako uliokuwa nao umesikia ndani yako na unataka kunyamaza. Nimetumwa jioni ya leo kukuambia usinyamaze. Biblia inasema Mungu akamwambia Elia, rudi katika jangwa la Dameski. Nenda kamtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Sham. Nenda kamtie mafuta Yehu awe mfalme wa Israeli. Nenda kamtie mafuta huyo Elisha awe nabii mahali pako. Biblia inasema akaondoka Elisha. Alipofika mjini akamkuta Elisha anachunga ng'ombe, ana jozi 12. Akatupa vazi lake na Elisha akamfuata Elia. Ndani yake kulikuwa kuna kitu cha kubadilisha mindset za watu wengine, ijapokuwa alikuwa amekata tamaa. Na mtu mmoja, mhubiri mmoja wa kimataifa na mwalimu wa religious economy, alisema kwenye makaburi ndiko kuliko na utajiri, maana vitabu ambavyo havijaandikwa viko makaburini. Ugunduzi ambao ulipaswa kugundulika uko makaburini. Watu hufa na nguvu kubwa ndani yao. Na hapa tunataka kuzungumza juu ya Elisha na juu ya Hazaeli na juu ya Yehu aliyekuwa ndani ya Elia, na kama si mbingu kuingilia kati. Ndio maana tunazungumza juu ya religious economy, pale ambapo maarifa ya kawaida na economy zote duniani zinapofeli, religious economy haiwezi kufeli kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangempigia Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya. Sasa Biblia inasema ndani ya mtu kuna nguvu kubwa, haijalishi mapito ambayo unapita. Yaani mapito unayopita, usiruhusu mapito unayopitia yakanyamazisha yale maono au ile personality, ule utu wako wa kuendelea mbele kwa nguvu. Kadiri unapokutana na magumu, hebu toa unabii kama huyu mwanamke Debora aliyekuwa anapigana vita, akaona vita vimekuwa vikali, silaha za maadui pengine zimewazingira na watu wameogopa, wanaume wamerudi nyuma. Lakini huyu mama anaitwa Debora ndiye aliyetamka neno hili akiwa mwamuzi wa Israeli, akasema roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Na vile vita walishinda wa Israeli wakiongozwa na huyu mwanamke anayeitwa Debora. Roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Je, ni hali ngumu
ya namna gani ambayo umekutana nayo. Je, ni madeni ambayo hayalipiki? Je, ni hali ngumu ya kifedha? Je, ni hali ngumu ya magonjwa? Je, ni hali ngumu kwenye ndoa? Ni mambo gani ambayo umekutana nayo na yanataka kuku silent? Yanataka ufikie mahali fulani unyamaze kimya ndani yako. Biblia inasema hivi: Ee roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Nisaidie kumwambia jirani yako personality development. Mwambie tena na wapili personality development. Kwa nini nazungumza hili jambo? Ni jambo la kisaikolojia zaidi na ambalo linaweza likasaidia maisha yako kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kuna vitu vikubwa ambavyo Mungu amekusudia katika maisha yako. Labda unaweza ukanielewa kwa kusikiliza pengine ushuhuda huu. Nilialikwa siku moja Uganda, Kampala, na nilikuwa na marafiki zangu wa Uganda na tumeshiriki nao mara nyingi, mara kadhaa, na walikuwa wanakuja pale kwenye ibada ya asubuhi kwa Morning Glory pale Kariakoo, na wakanialika siku moja kwenda pale nikiwa likizo, na nikaenda kwenye dhifa kubwa ya heshima. Huyu jamaa alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana, akanialika kwenye dhifa kubwa ya familia, na tulikuwa Uganda. Na kitu cha ajabu sana ambacho nilishangaa kuona kwenye ile party, ilikuwa ni party ya birthday ya mama yao. Alikuwa anatimiza kwenye miaka 70 hivi, 70 au 75. Yeah, 75. Alikuwa anatimiza miaka 75 mama yao mzazi. Kwa hiyo alialika marafiki wengi, lakini ilikuwa ni an international family. Ndani ya ile sherehe kulikuwa kuna askofu mmoja wakiangalikana na askofu mwingine wa Roman Catholic anayefanya kazi Brazil. Yeye ni askofu ametumwa na kanisa la Roman Catholic, ofisi ya papa imemtuma kule Brazil kuwa bishop kwenye diocese moja wapo huko. Na mwanzoni pia alikuwa ni askofu aliyekuwa anatumika pale St. Peter, baadaye akapata transfer that time. Nilipokutana naye alikuwa anatumika kule Brazil. Na yule mama alisimama akatoa ushuhuda wake. Nataka unisikilize sawa sawa napozungumza juu ya personality development, uelewe sawa sawa. Yule mama akasimama katika miaka 75 ya life experience yake, akawa anatoa testimony, anatoa ushuhuda, anaeleza wageni. Ilikuwa tulikuwa kwenye hoteli ambayo ni star, zile hoteli za kimataifa ya Uganda ndipo tulipokuwa. Na hawa sio Waganda, hawa ni wa Kenya, lakini kwa sababu ya fursa walizonazo duniani wanaweza kufanyia party mahali popote, na mara hii waliamua kufanyia party yao pale Uganda. Lakini pia huyo kijana ambaye ni rafiki yangu mimi alikuwa anafanya biashara kati ya Tanzania, Uganda. Actually anafanya biashara dunia nzima kwa sababu ni billionaire by that time. So sasa yule mama akasimama akatoa ushuhuda akasema hivi: mimi ninamshukuru Mungu sana, kwa maana katika maisha yangu ya kawaida nilishafika mahali nikakata tamaa. Akaelezea kisa ambacho ni kigumu kidogo. Akaelezea akasema siku moja baada ya ndoa yake alitaka kujiua, na ni kwa sababu mume wake alimzalisha mtoto wa kwanza akiwa mjamzito wa miezi mitano. Mume wake alipata mwanamke mwingine, yeye alikuja kugundua kwamba ana mwanamke mwingine. Wakati ule alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi na mume wake alikuwa ni mwalimu wa shule ya sekondari, na yule mwanaume alioa afisa wa elimu ambaye walikuwa huko Kijabe, Kenya. Kijabe huko Kenya, ni wakazi wa huko na walikuwa wanafanya kazi huko Kijabe. Sasa alipompata huyo afisa elimu, wakahamua kumtesa huyo mama akiwa mjamzito. Akateseka sana. Actually aliteseka miaka kadhaa, lakini alikuja kujua kabisa wazi kwamba mume wake ana mwanamke mwingine, na wakampiga, wakamchangia siku hiyo, wakampiga, wakamfukuza, wakamtesa kwa sababu alikuwa ni bosi wake kazini, akamnyanyasa vibaya mno kazini. Na huyu dada yeye alikuwa ni Mkikuyu, kwa hiyo kule alikokwenda
wala alikuwa hana mtu ambaye anamfahamu. Kwa hiyo aliteseka sana kwa maisha ya manyanyaso ambayo alielezea umati tukalia machozi. Baadaye alijitahidi akajikokota, ana majeraha, ni mjamzito na mume wake amemwacha, amemsaliti, na alikuwa wakati mwingine mume wake anakuja usiku, anamshusha hapo kitandani, anamchukua huyo bibi au huyo afisa wa elimu, anakaa naye. Na yule mama analala hapo chini kwa machozi, anakuambia mchungaji, ni nyumba za shule na mume wangu ndio nyumba yake ya shule. Anamwambia ondoka kwenye nyumba yangu bwana, wewe unafundisha shule za msingi, mimi nadhaminiwa na serikali nafundisha shule za sekondari. Kwa alimnyanyasa manyanyaso makubwa sana kwa jinsi ya kibinadamu na yasiyovumilika. Kwa hiyo baada ya hapo yule mama alijikusanya. Baada ya hapo tu yule afisa elimu alimwekea mazingira ya kumfukuza kazi, kwa sababu kwanza anaumwa, alafu pia ni mjamzito na huku nyumbani wamempiga, akifika kazini hawezi kuelezea, ana msongo wa mawazo, mwisho akashindwa kuperform vizuri shuleni, lakini pia na makosa mengine ya kutengeneza. Kwa hiyo akamfukuza kazi. Akafukuzwa kazi, akawa hana kazi mjini, akaanza kulala kwenye mitaro. Bahati nzuri akapata mtu akamsaidia nauli ya kurudi kijijini. Kwa hiyo akaondoka akafika kijijini nyumbani kwao. Alipofika nyumbani, kitu cha kwanza alichokifanya, alimwambia tu mama yake, naomba ukae na huyu mtoto wangu, mimi najiona kama sijui kama nitaishi, lakini nakuomba umwangalie mwanangu sana. Mama anamwambia, no, usiogope mwanangu, ni umaskini kweli, wanakaa kwenye nyumba za mitende, nyumba za nyasi. Akamwambia usiogope, Mungu atatupa chakula, tutakula, tutakunywa, na wenyewe wako Kenya ya kaskazini huko, siyo Kenya ya kaskazini mashariki, inayopakana na Somalia, eneo la jangwa huko, maisha yao ya tabu. Lakini alipokaa alilala siku mbili, siku ya tatu akaamka, akaondoka, akatembea mwendo mrefu paka porini, katikati ya pori akachukua kamba akaitundika juu ya mti na akajinyonga. Anajinyonga wakati pia ni mjamzito wa miezi sita. Karibu roho itoke, kamba ikakatika. Na ilipokatika akaanguka juu ya ule mti, akavunjika miguu miwili, yote miwili pamoja na nyonga. Na akakaa pale chini siku tatu bila mtu yoyote kupita kwenye hilo eneo. Bahati nzuri wakaja wakapita siku ya tatu wa Masai, wakamkuta yuko pale. Kwa hiyo wa Masai wakamweka kwenye punda, hawezi kuzungumza, wakaenda naye zaidi ya kilomita 40 kumpeleka hospitali iliyokuwa jirani. Na wakaanza kumtibu hospitali ya wamisionari. Wakaanza kumtibu, na walipomtibu bahati nzuri akapata fahamu. Baadaye wakagundua kwamba amevunjika miguu yote miwili, tena mguu mmoja umevunjika mara tatu na nyonga. Na baadaye wakapima, wakakuta ndani yake ana mapacha wawili, na ana mapacha, ni mjamzito, ana mapacha, na amepata tia tena shida ya nyonga na miguu yake imevunjika. Kwa hiyo wakamlelea pale kwenye hospitali ya Mission. Lakini mapadri waliokuwa wanahudumu pale, mambo ya pastoral care and counseling, na maprofesa waliokuwa pale wengine wanafanya kwenye hiyo hospitali kwa part time, wakitoka hospitali ya Nairobi Kenyatta, hospitali ya Nairobi wakija pale kutoka Kenyatta Hospital, kila mara walikuwa wanamfanyia special treatment, wanamsaidia mpaka alipojifungua. Na alipojifungua akapata mapacha wawili wavulana, ambao sasa pacha mmoja alikuwa ndio rafiki yangu. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Baadaye watoto wakasomeshwa, wakarudi kijijini kwa bibi na yule mwingine wa kwanza. Kwa hiyo akawa na watoto watatu. Kwa hiyo wameenda hivyo kwa maisha ya shida na taabu na mahangaiko. Lakini misionari mmoja mpadri alikuwa ni Marekani. Kwa hiyo alipomaliza muda wake wa kuwepo nchini Kenya, alirudi baada ya miaka karibu 15-20, akaja kuwatafuta, akawapata wale mapacha, akasema mimi nina historia nao. Naenda kwenye nyumba ya wazee, naenda kupumzika kwenye nyumba ya wazee Marekani, lakini nitataka sana kufuatilia historia. Akawakuta wameshamaliza shule ya kawaida ya sekondari, lakini hawana mwelekeo.
Kwa yule padri alipoondoka kwenda Marekani, akawaandalia visa, akawaita, akawatafutia elimu, wakasoma vizuri sana. Na baba yao mzazi alikuwa ni Mwangilikana. Mama yao alikuwa ametoka kwenye kanisa la Roman Catholic. Na kwa sababu ya ule Katoliki sasa, yule padri alipoenda kule akamsomesha, akachukua mapacha wote wawili. Mmoja akachagua kuwa businessman. Mwingine akapata wito wa kuwa padri. Ndio huyo nayekwambia sasa ni padri alikuwa St. Peter kule Vatican City. Then Mungu akamsaidia, huyo mmoja akawa padri, mwingine akamfanya biashara mkubwa, billionaire, fanya biashara kubwa duniani. Kwa hiyo familia ikaenda hivyo, na yule mwingine amekuwa mwalimu wa chuo kikuu. Lakini yule mama, nataka kurudi kwake, alipovunjika vunjika na baada ya kuzaa wale mapacha, alirudi, akaenda akajitahidi na yeye, akawa anasoma Open University. Bahati nzuri na wale mapadri walimuimpawa, wakamsaidia, akasoma, akawa mwalimu wa sekondari, akasoma, akaendelea mbele, akafanya master's degree, akafanya PhD, na by that time ni professor. Are we together? Kwa hiyo wakati ule ni professor. Tena ni professor ambaye anafanya research, anatumika kwenye maproject mengi ya research. Sasa baadaye familia imekuwa an international. Mmoja amekuwa padri, baada ya muda mfupi papa akamteua kuwa bishop. Kwa hiyo akawa askofu, akatumwa Brazil, na wakati alipopelekwa Brazil walikuwa hawajakutana kwenye familia ya pamoja, na wakati huo pia mama anafikia miaka 75. Lakini sio hivyo tu peke yake. Wakaitisha sherehe na familia. Kwa hiyo yule mama akashuhudia pale mapito aliyopita, kila mtu akalia. Halafu akainuka bishop mmoja wa kanisa la Kianglikana, akasema mimi ni bishop wa kanisa la Kianglikana. Huyo mwanaume aliyetesa hii familia kiasi hicho ndio mimi hapa. Tukataka kujua zaidi ya huyu jogoo aliyetoroka mpaka saa 12 ndio anarudi nyumbani. Akasema I'm very sorry, niko hapa kuiomba familia yangu samahani, nilishaomba tena, lakini ilipotokea kwamba nilikuwa na huyo mama kweli na nilimtesa huyo mke wangu miaka kadhaa iliyopita, kama miaka 20 iliyopita, nilipata accident mbaya sana, mbaya mno. Tulikuwa tunatoka baa, tumelewa na pombe za kienyeji huko Kijabe, na huyo mwanamke alikuwa hata hana mtoto. Kwa hiyo tulipata ajali mbaya na mimi niliumia vibaya mno, na yule mwanamke aliniacha hospitali, akanambia tafuta familia yako. Kwa hiyo ilibidi niombe sana, ni watu wakanisaidia, manake alikuwa amepata shida kidogo na alikuwa amevunjika pia mguu na mkono na mbavu. Kwa hiyo akasema ikabidi niulize familia yangu, kamtafuta mke wangu, akapatikana kijijini. By that time yule mama ana master's degree, anafanya kazi kama lecturer university mojawapo pale Kenya. Aliposikia akaenda kumtafuta, akazungumza naye, akaenda kumhudumia pale hospitali, na hao watoto wake pia wameshakuwa wakubwa, wakamsaidia baba yao, akaenda katibiwa, wakaenda kumtibu nje. Na alipokuwa pale kitandani akawa anaweka nadhiri, Mungu nikipona nitakuwa mchungaji. Kwa hiyo ananiambia baadaye nilipopona nilienda kusoma masomo ya theology, na kanisa langu la Anglican wakanituma kuja kuwa missionary Sierra Leone, na kule Sierra Leone baadaye nimebarikiwa kuwa askofu. Kwa hiyo familia ina maskofu wawili, askofu wa Roman Catholic, askofu wa Anglican, na kuna maprofesa na wafanyabiashara wanaoeleweka, personality development. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Mungu vigelegele vya shangwe, haleluya. Nikaiona ile familia inavyopendeza, lakini usielezwe mapito yao. Unaonaje yule mama ambaye alikuwa na mapacha tumboni, alipoanguka juu ya ile kamba akavunjika miguu yote miwili, kama ni malaika alipita na upanga akakata ile kamba, I don't know. Unaonaje kama angekuwa amekufa? Ndio kile tunachosema, Waswahili wanasema stelingi hauau. Stelingi wa hii familia ni huyu mama. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Hivi kuna watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? Na unajua stelingi akiuawa ndio mwisho wa picha. Kwa hiyo stelingi hauau.
Na ndio maana nataka nisungumze hapa nikisema hivi mwenye maono hafi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu inua mkono wako tena mpigie Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele. Ndio mwenye maono hafi. Mungu alimwambia Simeon hautakufa mpaka utakapomuona Kristo wa Bwana. Na ndiposa Simeon alipompokea Yesu akasema, sasa Bwana wamruhusu mtumishi wako kwa amani, maana macho yangu yameuona wokovu wa Bwana. Na mimi ninasimama hapa nasema, ninajua una maono ndani yako, na ninazuia kila aina ya mauti kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha mauti izuiliwe paka yale mambo ambayo Mungu ameyapanga yapate kutimia kwenye maisha yako. Oh, kama unaamini pamoja nami ungepiga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Nisaidie kuatikisha watu wawili watatu, waambie personality development, waambie tena personality development, alafu mwambie na wapili na watatu, hey, roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Nisaidie kumgusa mtu mwingine, mwambie endelea mbele kwa nguvu. Haijalishi mapito unayopita leo, endelea mbele kwa nguvu. Juu ya kazi ya mikono yako, endelea mbele kwa nguvu. Juu ya biashara unayofanya, endelea mbele kwa nguvu. Juu ya mapito unayopitia, endelea mbele kwa nguvu. Hata kama ulikuwa umeshatafuta kitanzi cha kujua, endelea mbele kwa nguvu. Hayo makofi hayatoshi. Pigia Jehova, piga, piga, piga. Haya, ya, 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 ya. Natangaza wasiwasi, endelea mbele. Endelea mbele kwa nguvu. Umefika mahali ndani. Huyu mama, unaonaje kama yule mwanaume? Unaonaje yule Yezebeli ambaye ni afisa elimu wake, bosi wake? Angem silence. Don't allow any people to silence your personality. Oh, ya. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa hapa hivi leo. Unawezaje kufika mahali ukaona nilipata shida kazini, walinifuata. Wakikufuata, wasikuzimishe. Wakikufuata, watengeneze heshima ambayo wao watajua ya kwamba unaye Mungu wa Ibrahimu. Ya. Yani watu wasikufuate ukanyamaza. Kuna wengine wamekwazwa na mashangazi, kuna wengine wamekwaza na wanafamilia, kuna wengine wamesemwa, wamesengenywa na wamebaki pale wanasema, ah, familia yenyewe ina maneno, bora niishie hapo. Hakuna kuishia hapo. Endelea mbele kwa nguvu. Endelea mbele kwa nguvu. Endelea mbele. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie endelea mbele kwa nguvu. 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 Maana ndani yako bado kuna mambo makubwa. Biblia inasema malaika wa Bwana akamwambia Elia, bado safari hii ni ndefu mno kwako. Na mimi ninasema bado safari ya maisha yako bado ni ndefu kwa jina la Yesu. Bado ni ndefu kwa jina la Yesu. Hebu inua mkono wako mpigie Jehova tena. Piga Yesu asikie. Haleluya. Ninataka niwaone watu wachache hapa ambao wanasema bado safari yangu ni ndefu. Safari ya kuwa na karama ya maombi bado ni ndefu. Safari ya kuimba bado ni ndefu. Safari ya mahubiri bado ni ndefu. Safari ya kipawa kilichoko ndani yangu bado ni ndefu. Safari ya biashara bado ni ndefu. Yani hayo mambo ambayo unayaona kama hapo umefikia mwisho. Nataka nione watu wanaosema bado sijafika mwisho, bado ninasonga mbele. Ah, inua mkono wako, piga makofi yanayoelewe. Haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Hebu sema pamoja nami, ee roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Ee roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Ee roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakutabiria kama mchungaji na kama kuhani. Hakuna mapepo yatakayo bloku maisha yako. Hakuna laana itakayo bloku maisha yako. Hakuna umaskini utakao bloku maisha yako. Hakuna maadui watakao bloku maisha yako. Hakuna kinachokuzuia wako wapi wanaopokea. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, nasema pokea neema ya kuendelea mbele. Pokea neema ya kusonga mbele. Halafu inua mkono wako, piga makofi ya shangwe. Ya. Hallelujah. My God, my Lord.
Ni nani amekusilence? Hebu mwambie jirani yako hapo. Nani amekusilence? Nani kitu gani kimekusilence? Nini kimekunyamazisha? Nani amekunyamazisha? Kwa nini umenyamaza? Je, ni hali ya uchumi? Je, ni hali ya fedha? Je, ni umaskini? Je, ni magonjwa? Paulo mtume akasema, wala hakuna litakalo nitenga na Kristo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala mamlaka, wala malaika, wala vinavyoonekana, wala visivyoonekana, wala maadui, wala marafiki, hawatanitenga na upendo wa Kristo Yesu. Na mimi ninasema, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, hayatakustopisha kwa jina la Yesu Kristo. Hayata kunyamazisha. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie tangu leo sinyamazi. Waambie tangu leo sinyamazi. Tangu leo sinyamazi. Kwenye biashara sinyamazi. Kwenye kazi za mikono yangu sinyamazi. Kwenye maombi sinyamazi. Kwenye huduma sinyamazi. Sina mpango wa kunyamaza. Kwenye elimu sinyamazi. Kwenye kazi sinyamazi. Kwenye fedha. Ayayayayayaya. Sina mpango wa kunyamaza. Hata kama kuna watu wamekuambia asu jioni ya leo unasema nenda mbele kwa nguvu. Nenda mbele kwa nguvu. Pigie Jehova makofi yanayoeleweka. Piga Yesu asikie. Piga tena haleluya. Hata kama kuna vitanzi ambavyo havionekani, vile vya yule mama vilionekana live. Kuna wengine wametundika nafsi zao na vitanzi. Na wengine wamejinyonga ndani. Nachukua upanga wa Roho Mtakatifu na kata hivyo vitani, na kata kwa damu ya Yesu, na kata hizo kamba, na kata hizo nira, na kata hizo roho za mauti. Wako wapi wanaopokea neema? Endelea mbele, piga makofi Yesu asikie. Haleluya. Personality development. Unaonaje huyu mama? Sasa, mimi mwenye nilipanda mdege, toto wake ana mahoteli ya kitalii kwenye mapori ya huko Uganda. Yamejenga mahoteli ya kitalii ndani ya mbuga za wanyama huko Uganda. Ndiko nilikokwenda nikalala. Halafu nilikuwa nimelala pale kwenye mkitanda mkubwa namna hiyo. Vitu vingine hata sivijui, unajua tena ushamba ma 5 star swim nini manini. Unakuta mavitu mengine ni ya kubonyeza ma electronics sijui. Mimi nikasema hicho ninachokijua ndio hicho hicho. Potele ambali. Lakini nilipokuwa nimekaa hapo na tuna, kuna sherehe tunahudumiwa na kwenye hoteli vifa ya maana, mama ana birthday ya miaka 75. Yule mama alianguka kwenye kitanzi akavunjika miguu miwili akiwa na mapacha tumboni. Nikakaa nikasema Mungu uhimidiwe kwa malaika uliyomtuma akakata ile panga. Ningelalaja hapa mie jamani. Hapa ningelalaja hapa. Huyu mama angekufaje na tiketi yangu ya ndege ya kwenda Uganda? Angekufaje hapa sijala vitu hapa? Nimekaa kwenye ile hoteli. Nikazunguka mpaka nikapata hasira nikaamka na usiku nikaketi nikasema no, haiwezekani nilale mpaka asubuhi moja kwa moja. Lazima wakati mwingine nikae tena nione vizuri kwa maana Bwana alimtendea huyu mama. Now God my Lord. Leo kuna watu wameajiriwa. Amenyonyesha mabishop. Leo kuna maaskofu wanafanya huduma. Ni maaskofu wa kanisa la Roman Catholic Brazil anafanya kazi kule. Ni ule mapacha mmoja aliyekuwa tumboni. Huyu mwingine mfanya biashara, ameajiri watu, anafanya ana contribution kwenye kanisa. Angekufa kwa sababu ya personality ilipofika mahali na silence mmoja, silence mmoja changu doa amemuiba mume wake anamwambia kuna nafsi ngapi ambazo leo zimetulizwa pengine na hali ya fedha, na hali ya nchi, na hali ya biashara, na hali ya familia, hali ya maisha kawaida. Ninasimama hivi leo. Mungu alimwambia Elia, rudi katika njia ya jangwa la Dameski. Na mimi ninasimama hapa nawaambia wote ambao wamekata tamaa, rudi katika njia ya jangwa la Dameski. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Hebu nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie ninarudi kwa njia ya jangwa la Dameski. Ninarudi kwa njia ya jangwa la Dameski. Wakati unarudi wala sio njia inayokatisha, sio njia inayofurahisha. Njia ya jangwa la Dameski sio njia yenye matumaini. Lakini ninasimama hapa nasema rudi kwa njia ya jangwa
la Dameski. Rudi katika hiyo njia ya jangwa la Dameski. Ndani yako una Hazaeli, ndani yako una Elisha, ndani yako una Yehu, una Hazaeli falme wa Shamu, una Elisha nabii, una Yehu falme wa Israeli. Ndani yako kuna zaidi ya mambo matatu ya Elisha, ya Elia. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Biblia inasema Elia alipokuwa amenyamaza kwenye nafsi yake, alipopata empowerment from heaven, na akawa empowered na malaika, na akaambiwa nenda, kwa sababu personality yako bado ina development kubwa duniani. Ndani yake kulikuwa kuna mambo matatu. Kulikuwepo na mfalme wa Sham, Hazaeli mfalme wa Sham. Kulikuwepo na Yehu mfalme wa Israeli. Kulikuwepo na mafuta ya Elisha ndani ya huyo mtu mmoja. Na mimi ninasimama hapa nasema, wewe Elia alikuwa na mambo matatu. Wewe unayo zaidi ya mambo matatu kutoka hapo ulipo. Ah! Wako wapi wanaopokea hapa? Nasema tena pokea. Nasema tena pokea. Nisaidie kupiga i5 kwa watu wanne watano. Waambie unayo zaidi ya mambo matatu makubwa. Unayo zaidi ya mambo matatu makubwa. Haijalishi umefanya biashara, umefika mahali, umenyongonyea, una mambo matatu makubwa, zaidi ya mambo matatu makubwa. Ni zaidi ya mambo matatu makubwa. Mungu akuniambia ni mambo matatu. Ameniambia yapo zaidi ya mambo matatu makubwa ambayo watu wanisikiao jioni ya leo bado watayafanya. Haijalishi umekata tamaa kiasi gani, ungeinua mkono wako na kumpigia Jehova makofi yanayoeleweka. Pigie tena Yesu makofi ya shangwe. Ayayayayayaya. Nisaidie kuatikisa watu wanne watano. Waambie wasiwasi. Toa unabii. Toa unabii katika kuta hizi. Mwambie tena. Nina zaidi ya mambo matatu. Nina Elisha. Nina Yehu. Nina Hazaeli. Nina zaidi ya mambo matatu ndani yangu. My God, my Lord. Na Biblia inasema. Alipoondoka Elia akaenda, aliwabadilisha. Yehu akawa mfalme. Hey, Hazaeli akawa mfalme. Elisha aliyekuwa anachunga ng'ombe. My God, hivi kama Elia angekufa, angemwacha Elisha akiwa anachunga ng'ombe? Ninawaona watu hapa ambao mtaajiri ajira mpya duniani kwa jina la Yesu. Kuna watu ambao wanatengeneza ajira mpya, wanaopokea. Wanaopokea. Hallelujah. Hayayaya, wangapi ambao wanasema sintakufa lakini nitaishi, sintakufa lakini nitaishi, sintakufa lakini nitaishi? Ndani yako kuna jambo, na mimi nimetumwa kama malaika jioni ya leo. Yule malaika aliyemwambia Elia safari hii bado ni ndefu kwako, na mimi nakutangazia safari bado ni ndefu kwako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Piga makofi Yesu asikie. Haijalishi tunapozungumza juu ya personality development, tunataka kukuruhusu kipengele kikubwa sana katika maisha yako cha personal critical evaluation, kujifanyia tathmini binafsi. Na kama ukijiona kuna mahali ambako haukuenda sawa, kubali hiyo personality ndani yako, ukubali roho yako iendelee mbele kwa nguvu katika maisha yako. Unajua yule changudoa, nirudi pale, ambaye alikuwa ni afisa wa elimu aliyemnyang'anya yule baba maisha yake na akamnyanyasa kwa kiwango hicho na akaja kumtelekeza hospitalini, lakini yule baba alijicorrect pamoja na mistake ambazo alifanya. Kuna watu wengine wanasema wanazuiwa na mistake. The mistake you did, makosa uliowahi kufanya duniani, yasizuie personality development yako. Are we together? There is a mistake you did already. Kuna baadhi ya makosa ambayo umefanya tayari. Na kuna wakati mwingine ukitaka kwenda, shetani anakukumbusha, we kumbuka, ulishafanya hivi, ulishafanya hivi. Yule bwana alisimama akasema, yes, my past is over. Now, I'm bishop. Sasa mimi ni askofu. Sijui kama unanielewa sawa sawa hapa. Anasema, now I know myself. Na nilimwambia mamke wangu ashuhudie yote niliyomtesa. Maana Biblia inasema zamani zile za ujinga,
Mungu alijifanya kama hao. Lakini sasa ameagiza watu wa mahali pote watubu na kuungama. Kuna zamani za ujinga kwenye maisha yako. Hasa kama kuna zamani za ujinga ambazo zilitokea kwenye maisha yako zikaharibu personality yako katikati ya jamii, don't stop, just move forward in the name of Jesus. You can't. Umevuta bangi, correct yourself. Umekunywa gongo, bahati nzuri mapafu hayajaungua, hata kama ameungua robo, njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe. Hallelujah. Njoo uombewe. Hata kama umekosea kwa kiwango gani, njoo ufanyiwe maombi. Wako wapi watu ambao wananielewa hivi leo? Historia mbaya ya maisha yako isikuzuie. Wengine wakikungonga waambie ninajua, nina personality development, bado nina uwezo wa kusonga mbele. Hero yangu, endelea mbele. Hata kama walikuona ni kahaba, hata kama walikuona huko makaburi ya Kinondoni, hata kama walikuona, hata kama huko kwenye mitandao umeshajaribia maisha, bado kuna nafasi, kuna nafasi, kuna nafasi, kuna nafasi. Waliovuta bangi, bado kuna nafasi. Walio machangudoa, bado kuna nafasi. Waliokimbia nyumba zao, bado kuna nafasi. Waliokuwa wabaya, bado kuna nafasi. Yesu anawaita wote, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Dhambi zako zijapokuwa nyekundu sana kama bendera, nitaziosha zitakuwa nyeupe mno kama sufi. Zijapokuwa nyekundu kama damu, zitaoshwa zitakuwa nyeupe sana kama theluji. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Bwana alivyoutenga uovu wako na dhambi yako, wala hata ikumbuka. Sijui kama kuna watu hapa ambao wananielewa sawa sawa. Ayayayayaya, hebu nisaidie kuatikisa watu wanne watano, waambie acha kutembea na habari mbaya, acha kutembea na habari mbaya. Usitembee na habari mbaya, unabeba habari mbaya, habari za maisha ambayo uliwahi kukosea. Ya. You are mistake you did in your life. Don't allow it to silence your personality. Kama kuna washindi wangepiga makofi. Every mistake you did, don't allow it to silence your personality. Just move forward. Endelea mbele, songa mbele, piga makofi, Yesu asikie. Hallelujah. Nasema mchungaji, nilikuwa hivyo. Hata Mwambeta alikuwa balaa. Si anashuhudiaga hapa mwenyewe jamani. Mwambeta si anashuhudiaga mwenyewe, alikuwa mkosi mtupu. Lakini leo ni msaidizi wa askofu, ni mchungaji, ni mhubiri wa injili. Your past is over. Your past is over. Your past is over. Yule baba akanifurahisha akasema, hawa waliovunjika nyonga, waliovunjika miguu hawana raha. Mimi ndio mwenye furaha, maana nilisababisha matatizo kwenye familia. Mungu ameniokoa, ameniponya. Nilipata ajali siku ile ilikuwa nife. Mungu akaniokoa, akanipa a second chance. Leo ni mchungaji, baadaye nimebarikiwa kuwa askofu. Ninafanya kazi za kimisionari. Mungu amenipa na mtoto ambaye nilimtesa akiwa tumboni. Leo ni askofu, tunalihudumia kanisa. We are very happy. Personality development. Just Mungu akuwezeshe na Mungu akusaidie. Can you stand up? My time is over. Muda wangu umekwisha. Nataka kuomba na watu wachache. Ebe, watu walioko hapa ambao unaniambia, mchungaji, nina mashtaka. Kuna watu ambao shetani anawashitaki usiku na mchana, na anakuambia hutaweza tena. Kama hili ulishindwa, hautaweza tena. Kama hili hukuweza, hautaweza tena. Umesikia kitu kinakugandamiza personality yako, uwezo wako ndani, nguvu yako ya ndani, utu wako wa ndani. Umesikia ukigandamizwa, njoo hapa mbele.
Nataka kuomba kwa ajili yako. Utu wa ndani unagandamizwa kila mara. Unasikia mgandamizo wa ndani kwamba haitawezekana tena. Huna tena nafasi duniani. Hakuna kitu kingine kitakachofanyika. Njoo hapa mbele. We are going to pray for you. Nataka kuomba kwa ajili yako. Mungu amenituma jioni ya leo kuzungumza na wewe. Usiruhusu kitu chochote. Lakini kuna watu ambao wanavita, iwe ni kazini, iwe ni kwenye familia. Kuna watu ambao wanavita, kila kitu wanataka kufanya kunatokea, ama situation au hali ya kawaida, uwe ni umaskini, yawe ni magonjwa, iwe ni hasara, iwe ni bala, iwe ni mkosi. Unasikia kitu kinazuia. Kila mara ukitaka kuinuka, kuna kitu kinazuia ile nguvu yako ya kuendelea mbele. Kuna Yeze, kuna roho ya Yezebel inayozuia, inayokuapiza ya kwamba hautaweza. Hata ukiwa umelala unasikia tuli. Kuna wengine ambao wanalala usiku na unasikia unataka kuanza kitu usiku, unasikia mtu anakuja anazungumza kwa sauti kabisa, hutaweza hicho kitu, hutakiweza hicho kitu, hutakiweza. Njoo hapa mbele, nataka kuomba kwa ajili yako. Inua mkono wako juu. We are going to pray for you. Rudia maneno haya pamoja nami kwa sauti kubwa, sema: Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Nimesikia neno lako hivi leo. Umesema na moyo wangu. Kabla sijafa ndani yangu, kuna zaidi ya mambo makubwa matatu. Ninajua wewe ni Mungu uliyemwita Elia kutoka kwenye mti wa mretemu. Na mimi ninasimama hivi leo. Ninaiondoa nafsi yangu kwenye mti wa mretemu, pale ambapo nafsi yangu imenaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Jehova, ninaungama na kutubu. Yamkini nimekutenda dhambi. Nimetenda dhambi kwenye maisha yangu. Na kuna kumbukumbu ya dhambi na uasi kwenye maisha yangu. Na imezuia ukuaji na maendeleo yangu ya ndani. Leo ninatubu dhambi hii. Ninaomba rehema, e Bwana. Na unioshe kwa damu yako ya thamani. Na unitakase kwa damu ya Yesu. Ninatoa unabii hivi leo. E roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Ninatabiri tangu leo kuwepo na maendeleo. Mambo yangu yaende mbele kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kilichokuwa kinanizuia, iwe ni magonjwa au ni laana au ni mapepo au ni maadui au ni hali ngumu ya nchi au ya uchumi, ninakataa leo. Uwe ni umaskini wa familia, tunakataa leo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, endelea kuomba sasa. Inua tu sauti yako, omba. Unajua ni mahali gani ambako umekwama. Unajua ni mambo gani ambayo yamekuzuilia kila mara. Yawe ni maroho ya Yezebeli, maroho ya lana, mapepo, majini yanayokuja usiku kwenye ndoto, watu unaowazunguka au watu waliokuzunguka ambao mara zote wamekuambia hautaweza, marafiki, iwe ni kwenye ndoa, ambao wamekuzuia kila mara, wame silence your personality. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Omba mbele za Mungu na kutoa unabii. Sema pamoja na madhabahu: roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Ombea ile development ya personality yako ndani, ile nguvu ya kuongezeka. Inua sauti yako, omba mbele za Bwana. Baba, ninasimama hivi leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Ninawaombea watoto wako hawa walioko hapa, wale wanaotusikia mahali pote duniani. Nami ninawafunika na damu yako ya thamani hivi leo. Ninawaficha katika mikono yako yenye rehema. Baba, ninawaficha kwenye mikono yako hivi leo. Ninasimama kinyume kabisa na roho zote za mateso na laana, maagano ya kipepo na hekima yote ya kuzimu. Chochote ambacho kinawazuia, yawe ni makosa, mashitaka ambayo shetani anawashitaki watu hawa, ninasimama kinyume na roho zote za laana, maagano ya kipepo, nguvu za giza, roho za mauti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaachilia damu yako ya thamani. Acha development ya watu hawa ikapate kuongezeka, e Bwana.
acha kuwepo na maendeleo ndani ya nafsi zao, ndani ya uwezo wa kufikiri, ndani ya akili zao. Baba, ninaachilia damu ya Yesu Kristo Mwokozi, ninavunja vifungo, ninavunja nira, ninavunja lana, maagano yote ya kipepo, hekima yote ya kuzimu, kwa damu ya Yesu ninavunoa mapando yote ya lana, kila aina ya pando la kuzimu, mashitaka, kumbukumbu za uovu, kumbukumbu za makosa ambayo watu hawa wamekosa, majuto ambayo wanatembea nayo. Baba, ninayaondoa. Ninatangaza nyakati mpya. Ninatangaza nyakati mpya. Ninatangaza nyakati mpya. Natangaza nyakati mpya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, wape nafasi mpya. Wape nafasi mpya, e Bwana. Hawa walioko hapa, wanaonisikia dunia nzima, Jehova, ndipo ninapoachilia damu ya Yesu Kristo inayo mema, ikawanenee mema kinyume cha mabaya yote. Na ndipo sasa, e Bwana, tunavunja maagano yote ya kipepo, manguvu ya giza, maroho ya mauti na lana, maagano ya kuzimu, chochote ambacho adui amekipanda kwenye maisha yao, mapepo ambayo yalikuwa na uhalali ndani yao na kuwakumbusha juu ya dhambi na uasi, kila aina lana iliyosimama juu yao, toeka, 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 mapepo kwa majina yenu. Ninayaita mapepo yote haya, jivue, achia, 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 achia. Napeleka moto wa Roho Mtakatifu, naachilia fire, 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 moto, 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 moto. Nateketeza kila kusudi la adui, kila pando la kuzimu, mapepo, maroho ya mizimu, roho la kukata tamaa na kuvunjika moyo. Toeka, toka, achia, toka, achia, achia nafsi, achia, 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 achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, roho za mauti na lana, haya jivue, haya, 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 toeka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Baba, wabariki watoto wako hivi leo, na damu yako ya thamani ikiwanenea mema, uwashike na mkono wako wenye nguvu, e Bwana, uwafiche na mkono wako ulio hodari, e Bwana. Ninaombea roho yao ndani yao, ninaziombea nafsi zao, naziombea nafsi za watu hawa, naziombea nafsi hizi zilizoshikwa na maroho ya kichawi na sanda, zilizokamatwa kwenye nyaya na nyavu, zilizofichwa kwenye majabali na mapango na mawe, nafsi zilizo matesoni. Baba, tunawafungua hivi leo, chochote ambacho wamenenewa au wameapizwa, Jehova, tunafuta kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, yale makubwa ambayo Bwana umeyatarajia ndani yao, hebu ukayatende hivi leo, hebu kadhihirike katikati yao. Wabariki watoto wako ingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele, amen. Inua mkono wako juu. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Watoto wako wanaondoka hapa kwenda nyumbani. Naomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Naomba uwatunze, uwapiganie, uwafunike, uwafiche damuni mwako, e Bwana. Baba yangu mpenzi, ninaomba kwa ajili ya dhabihu na sadaka ambazo watoto wako wanazitoa madhabahuni pako hivi leo. Ninaomba uzibariki kazi ya mikono ya watoto wako. Uzikubali dhabihu na sadaka hizi, yale mambo makubwa, zaidi ya mambo matatu makubwa yaliyo ndani yetu, bila kujali umri tulio nao. Uhimidiwe Mungu, maana utayatenda. Wabariki waingiapo watoto wako, wabariki watokapo. Usikubali dhabihu na sadaka zetu, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana. Inua mkono wako juu, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Na uitwe heri na mbarikiwa. Mungu akaweke mambo makubwa zaidi ya matatu katika maisha yako. Na Mungu airuhusu roho yako iendelee mbele kwa nguvu. Tumekubariki na mbaraka wa kuendelea mbele. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Naomba tuketi. Naomba mrudi pale mlipokuwa mmeketi. Naomba mrudi pale ulipokuwa mmeketi. Naomba praise team. Natembea nuruni mwa Bwana. We are marching in the light of God. Wakati ule tukiimba, naomba tutoe sadaka yetu. Chukua sadaka yako nzuri ya unabii. Chukua sadaka ya kinabii ambayo unainenea neno la unabii. Roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Iombee nafsi yako. Ombea development ndani yako.
mambo makubwa ambayo haujayafanya acha uyafanye katika maisha yako. Hakikisha umechukua sadaka yako na umetoa ukiwa unaomba. We are marching in the light of God. Tunatembea, tunatembea, tunatembea. Hey.